Nimejumuika katika hii siku yenu hii ndani ya ndani hii sasa katika tunapoona connections tunapambana huko hapa Nandi. Sisi Waislamu hapa Nandi tuko na misikiti zaidi ya 30 na hatuna Kadhis Court. We are forced kwenda Kisumu, we are forced kwenda Eldoret, we are forced kwenda Banja. Na ile hali we are taxpayers. Tunaomba serikali yetu kuu iweze kutupatia kadhi hapa ili aweze kusort mambo ya marital affairs, inheritance na mambo ambayo yanahusiana na Muslim community. Ni jambo la busara sana ambalo tunaomba bwana mheshimiwa wetu aweze kutushughulikia tuweze kupata kadhi hapa Nandi. Mimi I'll talk to the Chief Justice, Mama Martha Koome, tuone kama mtapata kotini yenu hapa. Tutashughulikia uzuri, nilikuwa mwenyekiti kitambo wa masuala ya sheria. Sio najua hiyo mambo, na pia mimi ni wakili. Najua umuhimu ya kuwa na mahakama ya Kiislamu hapa, ndio muweze kushughulikia mambo yenu, kwa sababu hata katiba imerecognize. So we want the chief kadhi to be appointed and to ensure that we have Kadhis Court in Kapsabet, so that you don't waste a lot of resources kwenda Eldoret, kwenda Kisumu. Now you have more than 30 mosques in this county and the population is okay. Na hii tax munalipa lazima mpate huduma yenu. So hiyo mambo ya kadhi tutashughulikia hapa mpate huduma.